Rais William Ruto amezuiliwa kusafiri kuelekea nchi ya Uganda. Ruto ambaye inadaiwa kuwa alifika katika uwanja wa ndege wa Wilson saa 8 mchana hakupewa ruhusa ya kupaa na hivyo safari yake kuvunjika. Safari ya naibu rais William Ruto kuelekea nchini Uganda ilitibuka baada ya maafisa wa usimamizi wa uwanja wa ndege ya Wilson kumzuia kuondoka nchini. Inadaiwa kuwa Ruto alifika katika uwanja huo wa ndege wa Wilson mwendo wa saa 8 mchana tayari kwa safari yake. Ila alizamaika kusubiri hadi saa 11 jioni ambapo safari hiyo ilionekana kutibuka. Runinga ya Citizen imebaini kuwa vuta ni kuvute katika uwanja wa ndege wa Wilson ulisababisha naibu rais William Ruto kutaka kujua sababu ya kuzuiliwa kusafiri. Ruto alielekezwa kwa mkuu wa utumishi wa umma Joseph Kinywa. Naibu wa rais alilazimika kurejea ofisini kwake baada ya safari hiyo kukosa kuendelea. Inadaiwa kuwa safari hiyo ilikuwa ya kibinafsi wala si ya shughuli za serikali. Hivi majuzi Ruto alisafiri hadi nchini Uganda na kufanya mikutano kadhaa na rais wa nchi hiyo Yoweri Kaguta Museveni. Ndani wa naibu rais William Ruto wanashutumu serikali kuu haswa wizara ya usalama wa ndani kwa kile wametaja kama hatua ya kumhujumu naibu rais. Stephen Leto, runinga ya Citizen.